Ya jana leo nimejisikia vizuri sana. Ya jana hakuna vikwazo kama vya leo kidogo. Leo vikwazo vidogo lakini sio sana. Na wenzetu kwa kiasi kikubwa wenzetu wamechangamka sana kuliko sisi. Sisi tumepooza kidogo. Mwalimu wetu au kocha wetu alivyotufundisha na alivyotuelekeza na anazidi kutuelekeza. Vile tumevichukua, tumeweka akilini mwetu ili baadaye viwe manufaa kwetu sisi. Na tuwe pamoja wote, timu moja. Tuungane, tushikamane na tupendane pia. Na mwaka mzima na miezi. Kutoa pasi haraka na kutuliza pasi kwa haraka na kufuata mpira ili mwenzako akupasie kwa haraka ili uweze kumpasia mtu mwingine. Kule wanapocheza kuna baadhi ya watu wanaenda upande mmoja, huku watu wanapotoa pasi wanafungua moja kwa moja. Na wanapotoa pasi wanaifuata pasi yao. Na viwanja viko tofauti. Huku nyasi za bandia, kule nyasi za kawaida. Najisikia vizuri sana ninavyoiwakilisha Tanzania. Na ninapenda sana nani tuliwakilisha Tanzania. Kujifunza vitu kwa vingi tulivyojifunza. Kwanza wenzetu wanavyoishi huko na sisi tofauti. Wanavyoishi huko na kwetu sisi tofauti. Huku kwanza maeneo yao mazuri sana, nimeyapenda maeneo yao. Nimeyapenda sana. Kwanza na utamaduni mzuri wa kuboresha mazingira yao.